Yes, top trending story as a history ni kuhusiana na kitovu Mtawanyo anachomiliki mwanadada Kajala Masanja. Huyo ni superstar msanii maarufu kabisa nchini Tanzania ambaye amechukua sura mpya katika mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia Instagram. Ebana, wapo wanaosema kitovu Mtawanyo anachomiliki Kajala Masanja ni tattoo ambayo ameichola ili mradi tu kushika akili za mashabiki wake na kuendelea kukaa kwenye piki. Lakini wapo wengine ambao wanasema kitovu Mtawanyo anachomiliki Kajala Masanja ni vitovu vile vya watu wazima wanaelewa, na kama pia unaelewa unaweza ku leave comment ili wale wasioelewa wapate kuelewa kitovu Mtawanyo anachomiliki mwana mama Kajala Masanja ni kitovu cha aina gani. Kajala Masanja amekuwa msanii maarufu kabisa nchini Tanzania ambaye amefanya filamu mbalimbali na zimeteka mashabiki wengi. Mimi binafsi ni shabiki wa ile filamu moja ambayo alifanya na JB Jacobo inaitwa Paora, ambaye aliact kama Paora, alichukua jina la mwanae Paora. Nam, hii ni the history. Nam, hii ni the history YouTube yako pendwa kabisa ambayo inakupasha habari kila siku. Nam, ningekuarika tu mpenzi msikilizaji uweze kulike, share, comment na subscribe ili uwe updated na update zote ambazo zinatukuta au zinatufikia hapa mezani kwetu. Naitwa Swax Biz la Jdala 6, mwabalishaji wako. Kajala Masanja amekuwa akichukua sura mpya katika mitandao ya kijamii. Miezi michache iliyopita Kajala Masanja alikuwa kwenye skendo kubwa kuhusiana na kile kilichodaiwa aliyekuwa mwandani wake Harmonize kutoka lebo ya Konde Gang kudai kwamba mzee baba alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanae Kajala Masanja, na wakati huo huo Harmonize alikuwa kitoka kimapenzi na Kajala Masanja. Hii ilizua gumzo katika mitandao ya kijamii, but nikukumbushe the top trending story of today ndani ya the history ni kitovu Mtawanyo. Ebana, nini maana ya kitovu Mtawanyo? Hii ni story niliyoipata katika mitandao ya kijamii Instagram, katika moja ya comment za mashabiki wa Kajala kwamba mwanamama anamiliki kitovu Mtawanyo. Leave comment niambie kitovu Mtawanyo kina maana gani, maana nimebaki dairema na sitaki nikuache wewe dairema. Hiki kitovu Mtawanyo kina maana gani? Naitwa Swax Biz once again, tukutane katika session nyingine. Nam, hii ni the history, tukutane tena katika session nyingine ambapo tutakuwa na the top trending picture ndani ya mitandao ya kijamii hususan Instagram, ambayo itakuwa ama ambazo zitakuwa zimetrendi kwa siku hiyo. Once again, tukutane tena.